na hivyo basi kuweza kuweka ile kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kutoa zile assist 22 kusaidia ufungaji wa magoli mara 22 katika taifa na vile vile katika klabu na kuweza kufunga jumla ya magoli 18 katika taifa na vile vile klabu yake ya Manchester United. Mchono mwingine ulikuwa dhidi ya taifa la Ireland dhidi ya Hungary ambapo Ireland iliweza kuilemea timu ya Hungary magoli 2-0. Mchono mwingine mkubwa sana ulikuwa dhidi timu ya taifa ya Italia ambao walitoka sare kutofungana dhidi taifa la Uturuki. Je, tuangalie leo matokeo mahali itakuwa namna gani kwenye ratiba za mechi hizo za kufuzu ama mechi za kujipima nguvu. Manake sasa zimesalia siku 9 kabla ya mechi za Euros kuanza. Manake tarehe 14 itakuwa anangwananga rasmi. Kwa hiyo leo pia mechi ama timu mbalimbali zitakuwa zinajipima nguvu. Na ni kwamba timu ya Slovakia itakuwa inacheza na San Marino mwendo wa saa 1 usiku. Nao Denmark watakuwa wanacheza dhidi ya Sweden. Mchuano mgumu sana huu, lakini Denmark wameonekana kuboreka hivi karibuni na huenda wakatua ushindi katika mchuano huo ambao utakuwa unachakatwa mwendo saa